Tanzania, na mambo mama, kila mali Kenya, tuna mambo mama, Kazarani kwetu, kuna mambo mama, Terengani kwetu, kuna mambo mama, kuna mambo Nairobi Kenya, kuna mambo mama, kuna mambo mambo, kuna mambo mambo, kuna mambo mama, kuna mambo mama, kuna mambo Nairobi Kenya, kuna mambo mama, kuna mambo Nairobi Kenya, kuna mambo mama, yeah, kuna mambo mama, dunia hii, kuna mambo mama, unatembea eh, kuna mambo mama, utatembea eh, kuna mambo mama, ninasema eh, kuna mambo mama, ninaimba oh, kuna mambo mama. Is Ras Masinde all the way from Kasarani playing music, is using different instruments we have here. I asked him about this particular one. As you can see, viewers, these are just regular instruments you can find back at your home. But most of us will probably throw some of these items, and Masinde found use of them to create such amazing marimba instruments. So thank you guys for tuning in. It's Asacute. Remember, the hashtag to use is Katika na Mash Auto. Thank you for joining us, Masinde. Thank you. Nafurahia sana umekuwa hapa, and I love the fact that you're using basic objects to create different instruments we have there. Probably you take us through the instrument that we have. Hii ni chombo kinaitwa marimba. Na ni chombo ambacho kilikuwa kiafrika, ni keyboard ya kiafrika ambapo sasa ilikuwa imepotea kulingana na culture sasa. Okay. Na watu wengi hata wako nazo lakini hawajui kuitumia na kuicheza vile inazatakana kucheza. Na mimi mwenyewe nikajiundia hii kitu ili niweze kujifunza, na hakuna mtu ambaye shule nilienda. Nitalanda kutoka kwa Mungu, na nikapata kwamba naicheza hii kitu vizuri. Ndiyo mahana niko hapa leo. So apart from marimba, what else can you play? I know that you are running, najua unaendesha movement ya acrobats. Yes. Apart from these particular instrument ya marimba, nini ambayo lingine umetengeneza? Okay, nimetengeneza kitu kinaitwa marimba na nyatiti. Nyatiti, Na kwa Western tunaitanga litungu. Nimeziundia mwenyewe kitu kinaitwa wandindi, Western tunaita siriri. Okay. Kuna vitu ambazo nimeweza kujiundia kama ngoma za ngozi mwenyewe najiundia. Na hakuna kitu ambacho kwangu ambao naweza sema kwamba nilipeleka mahali nikaundiwa, ni mimi mwenyewe najiundia. Hata ngoma unaiona hapa ni ujuzi ambaye mwenyewe naitoa pale. Chinzi inavyoundwa ndivyo iundwe hivyo. Ilikuwa ni kitu ambaye haijafanyika.
na ndio nikaona jiundie vitu kama hizi kwa sababu niko na talanta na ambaye ningeweza kuinvest. Ningeinvest kwa sababu si nikisema nitarejea vitu ambazo nitanua bei kali kutoka nje za mbali. Sina pesa hizo. That's true. Na hii talanta ningeshindwa nitafanyaje? Nikaona eri jiundie percussion zangu kwa nyumba ambayo nitakuwa naitumia. Na itakuwa inanisaidia wakati nimekaa pale na furahia nayo na pia siku moja itanisaidia kuwa msanii ambaye anajulikana dunia mzima. Okay. Kwa hii mziki ya kii. Uchukua mda gani kutengeneza hii marimba? Hii nimechukua mda mrefu sababu lazima uunde box. Na utafute wa mbao ambaye inalia na kila sound. Unajuaje yenye inalia na kila sound? Like okay, sound mbao zote hazili sound moja. Okay. Unatafute kila piece, unaikonga, unaikuza. Ukiona inalia high unajua hii ni soprano. Ukiona inalia bass ni bao tofauti tofauti. Na bass inafanana tu. Bass like, utajuaje Masinde? Sasa ukikuza wakati unakuza hata ikiwa pale kubwa hivi ukikuza hivi utasikia ina sound bass. Unajua ni bass. Alto unajua ni alto. Hii unajua ni aina fulani. Okay. Hivyo ndio ninatafuta paka nipate hali ya kuunda hizo sol vazeziza do re mi fa sol la di do. Hiyo ndio nijue chord mzima ya hiyo kitu. Okay. Ili niweza kuunda keyboard ya Kiafrika. All right. Na tunapozungumzia vifaa vingi ambavyo unavyovicheza, let's talk about how did you get to learn about playing these different instruments? Ulijulia wapi? Hizi vitu kujua hizi. Umeenda shule pingine? Mimi si kuenda shule na hizi vitu. Kwa sababu ndio tulikuwa nasoma muziki zamani, lakini mimi siwezi sema kwamba shule ilikuwa na vitu kama hii shule ambayo tulikuwa nasoma. Nilijipata ambapo nilikuwa napenda muziki, kuimba kama kwaya, kupika. Nikaanza na keyboard yenyewe, nikaanza hiyo nyatiti hiyo, nikacheza kwa jirani zangu, nikiwaona naenda hapo nacheza. Nikajifunza hiyo, kidogo nikasema, hizi vyombo ambazo ziko na jirani yangu pale, mimi kuliko niende ni muombangi, siwaja nijiundia, na nikajiundia mwenyewe moja nyatiti, ambaye itakuja leo. Na ndio siku nyingine nikasema na hii keyboard ambayo naionanga nayo, nikimuuliza ananiambia nimenunua 20,000, 40, 30. Nikijaribu kupiga hesabu ya pesa hizo mimi siwezi pata. Yes. Sasa nikaona na mimi naye sitakosa kupiga keyboard. Nikajaribu kuunda hii kitu ambayo ni marimba na ni keyboard. Hata tukicheza pale saa zingine ule jirani yangu ananiambia hii kitu mbona inafanana na hii keyboard yangu, inafanana tu. Lakini tofauti ni hii yangu haina stima na inapiga tu. Yao lazima yekwe stima, na yangu wakati ambapo haina stima lazima inawak tu masaa yote. Sasa ndivyo nikajiundia hizo vitu kama hizi. Na hii drum nikaona kujaribu kuandika watu wa kupiga ngoma hapa karibu watu tano kwa hii mguu wangu watu hapa. Kuna mtu wa kupiga beat, kupiga shakers, kupiga bell, kengele. Nikaona nyeo nitaanza kupatanga watu nikiwaambia twendeni kazi. Waseme leo hatupatikani, ama mmoja hapatikani mwingine hapatikani. Nikasema wacha nami nitengeneze ngoma ambayo itakuwa complete. Nikikanyaga mguu hivi, ingawa ilikuwa ni kazi ngumu kuchukua mguu wangu kufanya hii kazi. Coordination. Kuanza kucombine hizi vyombo. Lakini nilikuwa nangangana kila siku naamka na tena kuunganisha marimba na hizi. Ilikuwa ni kazi ngumu sana. Na nikasema wacha ningangane nayo na baadaye nikaona ikafaulu. Okay, so pengine unaweza tueleza apart from kutengeneza hizi instrument, kuna movement ambayo unaendesha ya acrobats ambayo inahusisha vijana wadogo. Yeah. Mimi by the way niko na kitu ambayo niko na talent ambayo sitaki kuwa peke yangu. Mimi si mchoyo. Hasa unapatanga wasanii Kenya wako na vitu lakini uwezi kuona ameinvite kwa watu fulani. Sisi mimi nime approach vijana wadoto wengi hata wa street. Kila unajua ni wengine ninapata, wengine hata walikuwa wezi. Wakachomwa. Alikuwa hata criminal mbaya ambaye anatakana kumalizwa. Lakini zaa amekataliwa kwa jamii. Lakini mimi ninamtafuta kumtafuta huyo sasa namwambia niache. Unajua hii kazi si ya maana, tuna kazi nyingine huku. Hata hii mnaiona ni mkazi pia. Na waleta karibu hivyo, tunaunda kitu kinaitwa acrobat. Sasa hiyo kikosi kinaitwa Angel Acrobat ambaye sasa hii wako ni watoto ambao sasa hii niko na watoto kama 30 ambao niko nao sasa pamoja na wale wa niko na wale wanasema spoken words. Kuna wenye wanaimba usanii. Pale nafunza na wenye wanacheza hii marimba nimewafunza.
Hata hiyo nyatiti kuna wenye wanacheza nimeng'angana. Unapata mkikuyo hata angecheza ile nyatiti lakini unapanda na cheza. Unapata mkamba akucheza hiyo marimba anacheza. Unapata mjaluo ako anacheza hiyo wandindi vizuri anaicheza ni mtoto. Inaleta watu pamoja. Eh inawaleta pa, kama uko moja ya Kenya. Hata ni mkono wa Kongo ambaye nimeingiza ndani watoto ambaye ni wakimbizi wa Kongo ni miaka pale ndani. Hakuna kabila ni maiki chakua isipokuwa changamoto ambaye tuko nazo. Mimi zina. So umetuambia kwamba you are working with unafanya kazi na street kids. Una get aje attention yao because these young kids. Okay, watu ni kazi ngumu kuwapata. Sababu nasema hivyo ni kazi ngumu. Unajua lazima nitafute mbinu ya kuhaya vijana. So na mimi nitafuta kitu nachezanga puppet. Ndio. Sasa nikienda pale wakifurahia nikiwachezea kuna mambo. Pengine uzambia wachezaji puppet show ni aina gani inachumia? Puppet ni dolly fulani nimejiundia. Na wale wako hapo nje anajua Kasarani mtaa Kasarani isili kila mahali wananijua. Githurai 44 wanajua baba enjoy kiasi. Mwiki hapo anajua jua puppet. Puppet ni kadoli kameundwa na tuko tuwili kama wanaume na kama mwanamke. Sinashindana ku dance hasini kama watu. Mimi mwenyewe najidansisha. Unafikiri akita hapo unafikiri ni watu wana dance. Usipomulika vizuri unaweza sema ni watu walikuwa na dance. Okay. Sasa ndio maana nasema hivyo. Sasa ndio hasini nasema sasa hizo ndio ninatumia. Okay. So unapitia hiyo njia ku reach out to these sasa nikiimba hivyo sasa watoto hao wachokora wanakuja. Na huu usanii unalipa? Usanii inazalipa kama Dio. Umesaidika. Okay. Watu wengi Kenya sasa tunazasema siwezi sema nini viongozi Kenya. Ingekuwa inalewa kama Tanzania nchi zingine. Usanii ingekuwa inatulipa tungekuwa mbali. Na hii usanii tunaiona sasa kwa TV hii itakani kuwa hapa. Nitakana tuwe tunashindana mataifa ya nchi zingine, tunashindana na tunaleta vikombe kama wakimbiaji. Ni taifa gani ungependa ku mimi naweza kushindana hata nchi zozote za Afrika hata ngambo. Kushindana usanii kama hii kujiundia vitu na kuichezea. Na bado niko na talanta ambayo bado ninaweza kupeleka washindane na walete kikombe kama vile unasikia wakimbiaji wachezaji mpira. Hizi ni usanii ambayo serikali ingekuwa imeweka imeegeza ndani na kulea hizi vitu sana talanta hizi. Hizi talanta ziko Kenya. Kwa hivyo ungependa kuambia je art promoters back at home ambao wanatutazama sasa hivi ungependa wakusaidie vipi katika usanii okay. Na pia wasanii kusaidia wasanii wenzangu street children. Okay. Kwanza wasanii hiyo wasanii kitu ya kwanza ni hivi. Mimi ni msanii kama nyinyi. Ndio. Mimi ni msanii kama nyinyi. Na kile Mungu alinipa ndiye alikupa. Ujaribu tu azin tuko na niko na kazi changamoto nyingi. Kulea talanta mashinani. Sasa ile talanta ya ile ambayo itakuwa na itakuwa milele na milele kwa sababu huyu mtoto si kesha atatialiimba leo na kesha aliwacha kuimba. Nataka nipande kitu ambaye azin kama ni acrobat atakuwa tu milele anafanya acro. Yaani ukweli. Atakuwa anaikulia. Kama ni kuimba atakuwa naimba sababu hii kitu itamkuna paka aendelee kuicheza hapa nyumbani kijijini atakuwa anafanya vitu kama hizo ambavyo vitamsaidia siku ya mwisho. Sasa wasanii ama watu wanaweza kujitolea nataka azini wale wanisponsor yani azini naweza pata sponsor wale yani azini wanaanza ku boost hiyo kazi sababu ni changamoto watoto wenyewe sawa sawa hapo kwa sana kwa sponsorship watu wanawezaje kupata pale nyumbani pengine una namba ya simu namba iko ya simu kwa namba kwa camera 4 hey. Wapatieni namba alafu watu nyumbani how they can reach out to you. Okay namba yangu mimi naweza kupeana 07 25 65 1554 07 25 15 54 na hapo hivyo utanisaidia kwa sababu changamoto wacha nikwambie madam kamla sija kweli. Hawa watoto chokora lazima uwalishe wakati umewaita. Ni ukweli Masinde tunaelewa lakini tunashukuru sasa kwa wakati wanakuja hapo njaa imewapiga. Ndio. Inabidi na mimi sina kakitu. Niende nikope chakula. Hata na sikine uvinywa na mwenye hoteli. Naambia ni katikati yetu katakata ya 10-20 wakula azini wasiende kuokota ile msaale ile vitu machuma chuma. Ndio ni wakonjuse hapo tukifanya zoe. Kama leo wako zoezi. Kuna teacher ambaye nimemwacha pale nyumbani anafanya zoezi. Anaitwa teacher Manuel. Anaendelea kuwafunza kutoka yeye pia ni mkubwa acrobat. Na namlipa by the way. Unamlipa. Na tunashukuru sana. Hiyo 200
Nasema, ay, tija, wewe umefanya kazi poa leo umenilelea hapa. Okay. Kula hii miembe, na saa zingine sina. That's true. Tunashukuru sana Masinde kwa kukuja na watu nyumbani vile umeeleza namba yako ya simu. Tunatarajia wata reach out to you and they will help you out in this artistic aspect of it and they can promote you and all the other organizations that you, in terms of your kids and acrobatic aspect of it. We thank you for coming. Yeah. And guys back at home, hashtag to use is Katika na Mash Auto. And remember, it's all about dance moves. So reach out to us on our Twitter handle, that is at Y254 channel, and make sure you vote for your favorite dance moves that you like. Meanwhile, DJ Vera is on the decks and she is representing quite well. So we expecting good music coming away. Okay, so people back at home, make sure you equally request some of the music that you would want Vera to play for you. Michelle Ashira across all my social media platforms. Stay locked because another interview is coming through and more music from DJ Vera.